Kwa mwethu kisiati, ila wana wa dhukuma na wa kwata, muno muno alati ya andiketi rati na kashua bet. Mwezo wa mwi, mwza alanulika, withi ya wisi, onana yewe mwinu, the language. Gamutavie, kita ye comes. Na kuhiye kwa nikuwa na kubutu, ane mundo nebada. Kundu, ila wa dhukuma, kila wa seubia, kila wa kwata, ila wa ibwa. Kila wa licha musalo la kwa tembesa ila wa licha sisi wili ni wa ya onena no silingi sisi kendo kama inge tu ya tamina utumia lakini kendo kama ilo manene kana waile kuya utambeta kutuma wa mina utumia wa vanga kuya with your tech kendo lakini ambao save utambete kutumia matuko ni miongo ile na tatu mwini wa katano Mwaka wa gila mbeo kwa hili ngui yati, uwe wiki wako uwe wawe. Ani kuzuri aje. Yue, kila kiokoni, mwende na otoma ondoto nini nguenda ukotavia. Yani shuwa bionete ukoteji. Kila kiokoni, mwenyamu ukila, ukamandhiye tuana tuayo. Na yondhia na yoyukila, ya mandhiye tuana tuayo. Yena mwikioka na yadhi, ni kusioka. Yenima. Na yesu yoki asia na siayo, na chao, na liu. Na kia mnyambu edhi ana mwikiyo, wa kithekani ya kana stano pwa simba, kana mnyambu itu. Mnyambu ba ya kithekani na ke edhi ya esi, au mala aile usi yoki ato suitu ake na chao, na liu. Na the faster, mnyambu wa semba, no uo ukuikwati ya liu. Na uo ndia the faster wa semba, no uo ukuwepu kana na mnyambu, nduka ukuwate. Oh, kila umu edhi ana lengo ya kuinukia andumake emu ima na menu kisi kwandu speed ya ku kithito chao kila ukuikia nocho ki utuma winukia andumako naki the faster you run the better you'll accomplish your mission lakini wasemba wisisi ya tina watiwe chao nundu mathi na mawito matha yuthi na mbesa ikuwati yo kuwati ya fisi nuu kuwati ya wiku ya tienda kilaki mocho ndesi yana nisi beti na kuziku ya mamitu yenda lakini lawa semba umandhi tembe na viti uteo vindu kwa sisi yetina ni wawo kuwata lakini wawo ungama wasi mathi na imamba tiye muno wano yune ndimeo kukwata nesa nanduka ende lili kana kanatha yu Ndwe saithi ya wila isi ever. Ndwe saithi ya wila isi wende ya nakweta. Nungweni wosu. Kila kivoni you have to be strong. Nungina wikie vinya na wikie kithito. Dini wawe ya wakula utukuma. Umundi ube mundu ibandu. Wisilite mawitoni. Na mundu mawito maingi. Umundi hudu mambesa. Ningitubo. Mawito maingi. Sisi ya mundu ina depression. Mundu ina stress. We ati ya uke edhi ya kitina ni chao. Besa. Yumutumio wakwa ya enda na atia siya leu, mbesa. Nivai, wiani, yangai, musala, mbesa. Siyana, siye ndiye zukulu, eni kuiwe, mbesa. Kila kendo chonde, madhina maingi okuwana, mbesa. Nosyo, siye nadhina. Leu mundani, tabanda, yute yake, mbesa. Kitu minondo nitokwa na mbesa, teka uwe ndukani, leu. Letu mandi yena wae makuikika. No bandiye lewa kuwe na kapoka wa kibwe tina wanyomba kanamu. Nwana meka la plotine kuhiki wiki uchiche na chao mbesa wibia. Nondo nona atilelwe. Na nwanda ungidi ya tupoka tutua gubandite katolone, kalaine, kuniane. Nandu wibia kiwo. Wingidi ya naki. No uu wia tongi. No uu tongi ya gwenda kubitha kilo vijezi ya mbata. Ewa silingi thati. Pata ya tei. Unajua. Haza kuna kuvuta mkokoteni, tunachoka. Kununua pia, tunanunua na pesa. Asa unanembia nikuuzie 25 bob, hiyo 5 ndiyo profit. Lakini na umutu kengacha, serious. Yani na umutu kengawe. Umutu yoni nisi 5 tuyo idha hii profit, lakini naelewa. Welewa hii maisha. Maisha mwametu kila waileka mwethu kesi ya ni. Nduke hivu kesi ya mundu. Ilo wana abia kutulia ngo. Yuna kwa ya kaka kuye uthu kumaye, tita katu ungaye. Tita na kuye uma kete, diyo kiteke. Kilo. Piyo wekete biti mwa na bitibyo. Upukumete upukuma. Utepu kisi kila ndo mekwasi. Nundu wa metu kisi ya. Ndu isa umela. Nela wa metu kisi ya na weka landi. Na muno muno aingi alama tulasia ndongoni makanisa. Hayu yosu wiki yei. Niwe sindwe nandai yei. Anga mekwasa rengoja. Kutuwe ya mdembo.
Nandemo nongina yumiwe. Eh. Kila kibona ati, we nanga ini nyumu isene. Watu wasi kujudge. Ya, tukuma, utewa kutu kisea kila ando makwasia. I went here, afaku mimanga, good morning. Monday to Friday, nini suno iboyo. Nenda unena nenu ojuju, ini seni iboyo. Na no jioni, ningi muthenya ata ijima ima uyani. Na, yama sama muthenya, no tuboye, ma tuboye, ma tukumanga, ma tupadani vada tuboye. Mbembi tuboye. Pasta tuboye, kasizi tuboye. Lakini, ila adhaidhi tae sao na mudhuko miyanga iye kia katuka. Azi aendi eki ya weana. Aendi eki ya weana mbempo jitu. We, oja. Kila mwendo onena. Kana unweka mbuki yambi tukile ni katamuke na asiati. Oneza with ya kanisani tamutabanya. Itha na tent making. Tent making ni chao undongi wako nenga mbesa. Eh, enda wiki ya biyasala, onedai wa matunda, biyasala uonde, wana ndugu midi ya situ yanga hibo na Yesu asifiwe. Jui! Nani wama uonde nenda kutabia kiundu kimomu idu kisia, just one point. Mondasu uonde na nene, nguyati, fe bosi umwe, withi ya ona bosi umwe, wiani kwako. Onedai kuandika wandi kitu, onedai kuandika na wandi kanite. Fe boss umwa ndikite inyonde kambuni nesu, including we mwene kambuni. Fe boss umwa ndikite, including we mwene nduka, na boss yusu yata wa customer. Boss yono wa ubute, aka kuungamia uyani, kana katuma biyasala waku uthinde. Ata, ilo kuona wae mausu biya customer waku, ithe ni biyasala, ithe ni kambuni, either ni wea wamu themba weva, ni wea mouse ubi ya customer, atahama. Wea waku ni wosa ubi ya kutuma yatu, ni noka kwa kuandumi ya kiatu na ndibi kapumbe ya chati lika ingi. Nditumu wanungi, nina udhama. Bosi usi wambi ya wakuenu chayu. Including we, mwene kambuni, we, mwene biyasala. Pena clients, oh, ma customer, ma, bata ajisha meta client. Pena clients, wa weanu kwaku. Na noki ya weanundu wa kuhithi ya nuwe boss. Uenda umonia. Leo ni kama sioni stake kuona mtu leo. Na wane nondu kuenda ubiti ilo gumbe. Na edhote na mutabia. Lakini ubiti ilo gumbe. Na nime si ukunja. Ay, kuni uja maa naongea na siri uwe. We, ngoja we. Undi ya mwenye kambuni. Hata kama uwe ndi ya mwenye kambuni. Wacha ni kuambia leo. Kanati. Pastor Mosi uwe. Nde kutrust. Na product yake kana services yake ile yetete kwaku nde ku trust na kile ukitodhoa kwaku okiendukane kwaku enda umuteye nenda metuni enda chao sisi uimwe ziko lakini leo sijisiki wacha kijana akuje wacha kijana akuje akutole ngoja customers etele nondo wewe na vata wa kudhoa etele akwe wacha niende nitakuja saa nyingine kijana akuja na adio wanduke so next noka muona vitetebu. Na kuya euvuta including we, mwene chao, mwene wea, we, mwene supermarket, we, mwene nduka, nundu waki kukua customer nai. Bosi uwe tawa customer, nandwe mukua nesa, basi ni wa mwasia. No kase ngai, hindi yoni kina nduka ya kwa niona yo stopped, niona ujusia na kausisha, nuna kilagi unuchonde kibo. Thina ni mwamu, thina ni ati customers maku, umakuete nayo. One. We get a bad young mukate, a canabek and a mukata, and I will not name stress. We wanted to take a sabune, wa mutu. One decade to a retail price 30 shillings at 25. And I mean, you pay your sabuni at 25 bob at any 30. Oh, sir. No, go and deal like this yoga. Do you sabuni swam mute? Uandikita ni wa silingi miongweli. Ayye, wambati ya customer, yu silingi that. Kako mikuke enda kato, numeto neda ni ninawa. Ino kutabia nesandisio, ta customer waku. Kuexagerate madhowa. Nela wambati ya dhowa baya, ndukane. Kila uandikite, kitho wicho. Enda uandikite, mauta ni silingi manatu na miongweli na itano. Ndikoke baya kauntani, umbie ni silingi manatu tu na miongweli tu na itano. Nduka ambati. Niwe tata. Customers. Isubu. Customer niwe boss wako. Niwe kata mamafua. Wane wangu wasia wabua. Na wabua. Wabua nai.
We saithi ya kunza kwa hawa itiotwe sine langa kungi ngo unu brush ya satin pie koti kola anuwa kulutana brush na brush ya unyoka. Customosu ni webosu wako. Customosu lo mubu yangwa ni webosu wako. Kundu enando isubi ya customer. Manyabi yukana wangi ya kutungi ya wea wako. Onetha ni kambu ni nebe tata. Nituonete ma supermarket nduka nene kambu ni nene itungiwa. Mundu wae muthwii akuiya thoko mimake nai onde manikalikanga na ingombe si ebu na ndaigia weka nyiki nundu wako makua nai namba mina na customers tuke kwa thoko usenga nyiki athoko mimaku mona omeku ikalala kino omekalanga paithi hayo kuongea je kalanga aithi nyiki nundu wako makua nai wiku wa customer nai na thoko minai nuasia no tungia. This is here with the biashara usinua usubia kwa kusubia ngali kosionde. Na la tuandikitwe subia boss. Abe andumeana anatu a customer, mudukumi na be boss. Lili kana kana customer to asia niwe overall. Niwe boss yola munene. Mwene kambune. Mwene biashara. Ila ukwona mudukumi waku wa ndukane kana wa kangwa taba hotelini. Hotelini edoku mabuku aku hotelini na amfai kukule hiyo chakula ni ya customers ni ya kuuza msikule wenda afi ndi ikone ande uya nela ingenda ukua and then wakama mkite kwenye ni uanza anekata na nondo do mkwati siena wamu nene ya teka hiyo na uthu kune ni maboss teka hiyo na uthu kuwa mthuku mina wana usio wibandu nena ya unawana binadamu hana wema no uwene maishi hula kini no nibu ya iti kila na akowe ka ainge maito kila munu ni boss kiviake ila mudoko miwaku we saoka ethi ayo na kaweku bandu wona aka weku ndo na aka usio ke bandu it's time try ile kubinduka na kusubiana kila ngaliko nita watina ino ni Athiani tunena kwa tena mamwindi ni wa kilungu chai kinya ya dhukumi tandu mbolisia wia kwisila zeveni ya Athiani FM. Tutangasia kuma kithu kumani kinene chamusi wa ilovi.